Nani? Mi jina langu Kanjunju. Kanjunju nani? Toa majina yako kamili. Kanjunju Joni. Unaishi wapi? Naishi Jangwani. Kuna mtu tumepinga hela. Na mimi nimechua la mchezo nukapinga. Shilingi ngapi mmepinga? 1,050. Hela umesha toa sasa? Na ilikuwa ndo mtaji. Wanguo. Na hela umesha toa ama bado? Ni, mili ache tu.